Kuna maumivu ambayo hayaandikwi kwenye karatasi wala hayasemwi kwa sauti, yanabaki moyoni, yakinyoosha mikono yao usiku wa manane, yakikumbusha mtu ambaye hakupaswa kukusahau. Naitwa Maya, na hii si hadithi ya furaha, bali ni simulizi la ahadi, imani na moyo uliovunjika. Aliniambia ananipenda, akamng'oa mwingine. Nilikuwa msichana mwenye ndoto, mwenye kiu ya kupendwa kwa dhati. Nilipokutana naye, nilijua kabisa alikuwa na mke, lakini pia niliona machungu machoni mwake, upweke aliyouficha nyuma ya tabasamu lake. Aliniambia hawapo sawa, kwamba ndoa yao ni kivuli tu cha zamani. Nilimsikiliza, nikamwamini, na bila kujizuia nikajikuta nikiingia kwenye uhusiano ambao kila mtu angeuita kosa, lakini kwangu ulikuwa tumaini. Tulipendana kwa siri. Alinifanya nihisi kama mimi ndiye wa pekee. Alipata nafasi ya kwenda chuo Dar es Salaam, nami nikabaki Arusha. Tuliahidiana kuwasiliana kila siku. Nilimsaidia kwa kila hali, nikampangia chumba nje ya chuo, nikamtumia pesa, nikawa bega lake la kila siku. Lakini polepole simu zilianza kupotea, meseji hazikujibiwa. Alisema anataka kuishi chuoni ili ajikite kwenye masomo. Nilimuelewa, ingawa moyoni nilihisi kuna jambo linabadilika. Baadaye nikagundua hakurudi chuoni. Alikuwa anaishi na msichana mwingine, mwanafunzi mwenzake. Nilipomuuliza, alikana. Mpaka nilipomfumania, alikiri, lakini kwa baridi. Ndoa yangu haikufanya niwe mwaminifu, aliniambia. Na sasa hata wewe siwezi kukupenda tena. Nilivunjika, lakini bado alirudi. Alikosa ada, akaniomba msamaha. Alisema alikuwa amechanganyikiwa. Nikamsamehe, nikamlipia tena. Kisha akaniambia ana mimba ya yule msichana mwingine. Alitaka kuitoa, ikashindikana. Akaja kwangu akilia, akisema hajui afanye nini. Nilimwambia nitakusaidia kwa sababu bado nakupenda. Nilimlea, nilimsaidia. Mtoto alizaliwa, akachukua jina la baba yake. Alisema hawapo pamoja, lakini picha zilianza kuibuka. Rafiki yake aliposti picha zao wakiwa nyumbani kwa huyo msichana. Nilipomuuliza, alikiri. Wazazi wake walitaka kumuona mtoto, walilazimisha tuoane. Tumefunga ndoa. Nilitetemeka, lakini bado nakupenda, aliongeza. Ni ndoa ya kulazimishwa. Akimaliza chuo nitampa talaka, subiri tu. Lakini nimegundua wanaishi pamoja. Nikamuuliza, akasema ni kwa ajili ya kuwazuga wazazi. Bado nakupenda, alisisitiza. Nisubiri, sasa nipo njia panda. Nilijua tangu mwanzo alikuwa ameoa. Nilijua hatari ya moyo wangu, lakini bado nilichagua kupenda. Je, ananipenda kweli au ananitumia? Tembelea tovuti yetu www.zpauls.co.tz kupata simulizi nyingi za aina hii na kuweza kutengeneza za kwako bure. Zaidi, tengeneza polls, markets au surveys upate TZ 1000 kwa kila kura unayopata. Vigezo na masharti kuzingatiwa. ZPauls, kila poll inaeleza hadithi yako.